ni wakati mwingine wa kushinda zawadi kemkem kwenye Fans Festival Sale. Kushinda ni simple. Post video yoyote ya bidhaa poa umenunua Kilimall au bidhaa unazozitumia kutoka Kilimall ama bidhaa ungependa kununua kutoka Kilimall. Tumia hashtag Fans Festival, hashtag Daily Topic. Post iko na likes, shares, comments ama repeats mob kwa kila theme. Watapata coupon ya zawadi nono. Kilifarm Community, everything fun.